فحفظ الأمن أيها الأحبة من أمور الخير والبر. kuhifadhi amani ndugu zangu ni katika mambo ya khairi, ni katika mambo ya wema. Walbir min almasalih almuhimma fi alhayat, na wema ni katika maslahi muhimu katika maisha. Fala budda min at-taawuni fihi, inatakiwa tusaidiane kwenye kuilinda amani. Wat-taawuni ala tahqiqihi bisad'i udwan almujrimin fi albilad, tunatakiwa tusaidiane sisi kwa sisi wananchi, lakini tusaidiane na vyombo vya usalama juu ya kuweza kuwaondoa watu ambao ni mujrimin, watu waovu ambao wanaweza kusababisha machafuko. Lazima tusaidiane na vyombo vya usalama, vile vitengo ambao vimewekwa kwamba ni vitengo vya kulinda amani, ni vyombo vya kulinda amani, ni lazima sisi tusaidiane navyo kwa lengo la kulinda amani ya nchi yetu. Lazima kuna mujrim, kuna muovu huko, tunamjua akajificha sehemu fulani, tunaenda kwenye vyombo vya usalama na kuwapa taarifa kwamba mujrim fulani, muharibifu fulani yuko sehemu fulani kajificha, au mtu fulani anazungumza maneno ya kuvunja amani. Ukiwa utafanya hivyo, ayuha al-akhi al-habib, ayuha al-akhi al-muslim, ya shabab al-muslim, ya shabab al-muslimin, enyi vijana wa Kiislamu, enyi wa Tanzania kwa ujumla, itakapokuwa mtu umelifanya hivyo la kuwaonyesha watu ambao wanafanya uvunjifu amani au wanaendelea kuleta njia za kuivunja amani, ukawafikishia vyombo vya usalama wakawakamata, biidhnillahi azza wa jalla, nataraji utakuwa na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na thawabu nyingi mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya huu wema ambao umeufanya wa kuwaokoa watu wengi kwa sababu ya mtu mmoja au watu wachache ambao wanataka kuharibu amani ya nchi zetu. Lakini idha lam yataawani an-nas ma'a shurta wa jamii jihad al-amniya, ikiwa watu sisi raia hatujasaidiana na maaskari, kama hatujasaidiana na vyombo vya kulinda amani, tukaanza kuvituhumu vyombo vya amani kama sayati maana insha Allah, tukawa hatujasaidiana nao, tukawaona wahalifu tukakaa kimya, tukawaona watu wanataka kuvunja amani tukakaa kimya, hatusemi, tukasema kwamba hii ni kazi ya maaskari, sisi haituhusu, la shaka hii ni sababu miongoni mwa sababu za kuivunja amani ya nchi yetu. Kama hatujafanya hivyo, tutaivunja amani ya nchi yetu. Swala la kulinda amani ni swala letu wananchi, na ni swala pia la vile vyombo ambavyo vimewekwa na serikali kwa lengo la kuilinda amani. Kwa hiyo tusaidiane nao ili tuweze kulinda amani ya nchi yetu Tanzania, tusaidiane nao kwa lengo la kulinda amani ya sehemu yoyote ambayo tutakuwa tunaishi.